Tunzi anajiita nani huyu? Si mwingine ni Suleiman Amur Ali Ngozi huyu. Bila shaka Jojo mchanga mdogo Wete Kisiwani Pemba ndiko anakopatikana. Yeye anakuja na tungo inayosema kisa cha kusikitisha. Kisa cha kusikitisha. Hebu tumsikilize ndugu yetu. Lakini leo tuko wapi? Baghdadi Uelezo. Kwa nani? Mtu asojua hesabu, si ndio? Mtu asojua hesabu ni mwana group huyu. Sasa mimi nimuulize kitu kimoja. Sasa hajui hesabu, mtu alikuwa hajui hesabu. Hizi mbao uzaje hizi? Hapotezi hesabu, yani hapotezi. Ikiwa hajui hesabu yeye anazidisha. Anazidisha. Tuseme pengine umenunua mbao 3, haongezi pengine akakukosea hesabu, aweza akakupunguzia. Yani anajisogezea kwake yeye tu ndio kutokujua hesabu kwake. Twende mbele. Naanze na bismillahi, jina la Mola Ilahi, mumbalo sahihi, anayeturuzukia. Ametwambia manani tufe Uislamuni, kwetu hiyo ndiyo dini aliyoridhia. Huo ni utangulizi katika wangu tezi. Sasa naianza kazi yanichokikusudia. Kuna kisa cha hatari hapa kwetu Zanzibari, twendeni nami sanjari, nataka wasimulia. Kuna dada jina lake laomba lihifadhike, huu ni mkasa wake aliyotusimulia. Aliingia ndoani nchi za ughaibuni, waliishi burudani maisha kawa murua. Walidumu miaka thani wote wakiwa ndoani, lakini za Mola shani hakuna wakutengua. Mola utukufu wake kampenda mja wake, duniani aondoke akhera kutangulia. Alokufa mwanaume kafana za kwake shume, dhiki sasa kwenye ngome, shida hapo kazia. Shida zikaanza tanda, kizuka zikambonda, naye hawezi jipinda, uzito ameachiwa. Dada ni mjamzito, tumboni ana mtoto, ngumu kusaka kipato kwa hali aliyokuwa. Habari zikafikia balozi ya Tanzania, kwamba wakwake raia shidani ameingia. Serikali heye sita dada wakamfuata, maelezo wakapata vile vilivyokuwa. Balozi kamwa hatua kuzichukua, kurudishwa Tanzania kwa walikozaliwa. Uzawa wake jueni, asili ni visiwani, Zanzibar ndo nyumbani dada alikotokea. Kuwasili Zanzibari nduguze wakamnyari, kwake kawa tahayuri mawazo mutawalia. ya Mwenyezi hayapingwa na wala hayanabingwa.
dada hezi weza nongwa, uchungu kampandia. Haikuchukua muda akajifungua dada, uzazi usio shida kidume kajizalia. Ni mtoto wa mwanzo mujibu wa maelezo, kawa awaza matunzo, mtoto vipi takuwa. Mawazo haya na yale aso nyuma wala mbele, kaya jaza kichwa tele, akawa yamsumbua. Kweli dunia hada walimwengu mashujaa, nami napata fadhaa licha ya kusimulia. Kwa kule kutatizika kwa mganga akafika, nafuu kwenda Isaka aishi bila udhia. Mganga alichomwambia dada na kuangulia, famili mekukwangia choyo wanakuonea, wanakuonea choyo kwa mali ulio nayo. Kuzaa mtoto huyo tajiri utakuwa. Ndugu walichombaini mwanakiwa balegheni, tarudi ughaibuni, mambo yote nda sawia. Mganga kampumbaza kwa mengi kumueleza, dada kaona kiza kwa dhati akaemewa. Dada kaomba tiba kuyakwepa majariba, kumbe ajichoma mwiba na kama ni kuingia. Fundi kacheki wakati chetezo kwenye busati, akatoa mashariti mgonjwa kumpatia. Masharti ya mawili moja wapo likubali, mwanao tumkatili kitovu cheni letea. Mtoto au wawe ili mambo sawa yawe, ndugu wasikusumbue uishi bila udhia. Ama sharti la pili huyo mwanao rijali, mle kwa kila hali hadi atakapokuwa. Akisha baleghe hima akuowe wewe mama, japo mmoja mchana mutende tendo la ndoa. Dunia isha baleghe waja mengine kinehe, waganga yenu hehehe, shida kuyasimulia. Huyu dada aliona nafuu kutenda zina, kibaleghe wake mwana kuliko kwenda mua. Ikumbukwe bado sasa kijana wa miaka 9, ataendeleza kisa mshiko palo bakia.